Ni mimi saa basi. Unaendeleaje? Po. Sasa zangu niaje? Pesa zako? Ai, pesa zilikuwa ngapi? Zilikuwa ni 1500. Okay. Okay, niko na 1000 hapa na 100. Uko hizi. Zingine zinapaki alafu nitakuja kukupea sawa. Usinidanganye wewe. Ukinidanganye utaona. Unajua hii mambo ya corona ndio inatualipia sasa tupate pesa ba. Hapana, hiyo ni ukora. Unajua corona ilikuja nchi yetu inasumbua watu. Na unaniambia ni ukora. Wewe unaona mimi nitaweza kuwa mkora kweli? But ni ukweli corona ilikuja. Eh. Mimi nilisema nilikuwa nataka. Sasa hata unachua hata rais hawezi enda jail naenda kuchukua pesa zake huku. Si atasema za hapa Kenya. Eh? Si hata tumo mtu aenda mlete. Hawezi hata nini ifanye. Ama za hapa Kenya. Hata hii nini na rukaruka hapa chua ifanye. Hiyo ni kora wale wenye wametoka kutoka China. Wale wamekuja aje, si ni walikuja hapa, si president ataenda China. Sasa unajua sasa akienda acha corona. Kuna ugonjwa mwingine imekuja. Mbaya sana inaitwa aje? Sio yeye anaenda, si ni maskari wake. Akituma askari ataenda kuleta hiyo ugonjwa mwingine sasa. Huyo ni kora. Wewe sijui wapi utanifikisha. Pesa zangu utaweza kunipa. Is 1000? Sawa, nitakuleta imepaki 400, si ni? Wacha niende. Sio 400, 500. Wacha niende. Siku ingine nitarudi. Lakini, kumbuka hivi, hapa karibuni shule zitafunguliwa na kanisa. Sawa. Usiendelee kukaa kwa nyumba hivyo bila kuenda kanisa, sawa? Sawa. Haya.